Wewe una bahati sana ndugu yangu paka umefika hapa. Umelogwa we. Nikajua wewe una akili timamu. Kumbe kutobolewa jicho ndo akili imekuama. Kwa hiyo utakuniambia hapa kwenye jicho hilo umetiwa kidole. Ang. Kidole cha kilonga iko. Aya, kilonga na akili katoboa jicho jamani na kidole. Pole. Lakini nikwambie je? Mimi mwanaume. Kitovu changu kilipozikiwa akifahamu. Mimi mtoto wa Nyangemba. Mama yangu mwenyewe hajapoa, wala mchukulia Nyangemba hoi hoi. Wewe Nyangemba unamchukuliaje wewe? Unamchukuliaje Nyangemba? Umelogwa. Ah. Yule. Awele mu, awele pankano. Atoboi yule. Umewezaje kuja na mpenzi wako wakati unajua kabisa mjomba wako jinsi alivyo? Alitaka mwenyewe. Na kama unavyojua, mimi mjini sina ndugu yoyote zaidi hapa kijijini. Kwa nini ukumwambia mapema kule kule kwamba mwanaume yeyote anaye date na wewe lazima afe au awe mchawi? Nilimwambia ila hakuniamini. Na nikamwambia lazima ukitaka kuwa na mimi kuna vitu hivi na hivi unatakiwa ufanye, na akakubali. Hivyo tukaamua kuja kijijini. Amisa, mbona unanifanya mimi nachanganyikiwa? Nalandalanda na nyika na wewe tu kila sehemu, nakaa na kuwaza na cheza cheza bao alikai sawa, basi nakaa na jiwaza waza mwenyewe najikuna kuna, yani sijielewi. Eh? Mambo nisha kwa mbeberu mbeberu waya. Fanya yaishi. Kwani unajibu ni uzito gani? Robo, kilo, nusu? Ah, Amisa, cheza humo bwana na line jamaa wangu, basi maji ajae, ni mwage mwage basi nijikute na ogelea tu. Umeona sasa ulikuwa una adabu. Baada uanze na salamu, moja kwa moja unaenda kwenye hisia zako. Ndio maana mimi nafikiriaga sana kukupa jibu. Maana ninaona kama akili zako zijakaa sawa. Sasa kama alikubali, kwa nini mpaka sasa hivi ameondoka kwa mjomba wako na anamtafuta? J4, naona unanipotezea muda hapa, sawa? Niko hapa kumtafuta mtu wangu. Usinipotezee muda. Sipo sawa na akili yangu na safari yangu. Ah, mwana mimi. Yaani habari yako bwana? Hapa ni kisimani? Au hapa ndio nyumbani? Utanikuta nyumbani. Chanai bwana. Chanae, landa na hisia zangu. Chanae, mwanamume ule aliwiki. Hivi wewe ni taila eti? Niachane naye wakati wewe ni mume wangu mimi. Jagerolo. Kijana mekikwa kisikichonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Ola ucheze na yeye kuliko kucheze ya mali zake, ukitaka ugomvi na yeye kisikio ndo fani yake. Cheza cheza mwaya, usije cheze ya kisiki kisiki. Sasa hivi ndo unafika eti eh? Aya, yule kisofa mwenye kijicho, ulikuwa unaongea naye nini? Hapana mke wangu, hakuna kitu kibaya tulichokuwa tunaongea. Hakuna kitu. Safi mke wangu, leta ngutue ndo. Mke wangu! Abe! Tunu! Abe! Njoo mke wangu, vipi tena moshi moshi utakuwasha kibanda chenyewe tena tulale wazi au vipi na kwaje kwaje tena? Niambie. Vipi huko ulikotoka? Ah, basi kuna jambo huko. Nimeenda kwenda kumwangalia sasa shanye sijamuona. Nimepita pita na mkuta ule mwanaume, nataka nimeongea ongea naye maneno kadhaa, nimemhojoja na njibu vibaya, nataka kumpiga kibao. Ah, nikachana naye anaondoka huko, nimemwacha na kwa sababu kashamwagiwa mchuzi anaenda kulioliwa na mbwa mbele huko. Shika ndoo kachote maji mengine. We! Sogea huko. Aya, haraka ukachote maji. Natema hapa mate chini. Yakikauka hujafika hapa, nitakukata titi moja.
Aya, haraka ondoka. Naona tazama nini? Nenda kapike huko. Ninaelekea sasa hivi shambani. Nikirudi, nikuto umeivisha. Sawa? Anaondoka? Eh? Aondoka kama kumuoa. Bwana wewe, yango sio mwachie ngoso wewe. Sawa bwana. Unajua tukifuatilia fatia sana mambo ya watu haya, yatatuchelewesha. Kuna kulima, sawa bwana, kuna kwenda kufagilia fagilia na nini mazingira mazingira. Sasa mambo kwenda kuulizana ulizana na sio anaoa hajaoa. Achana nayo bwana. Mimi niko ndani kwa sababu bwana na mambo hii ya jasho naona mapika pilika na shaka imechanika kwa sijaiona hoja nibadili nikae vizuri. Haya hayo tumeacha. Kuna yule bwana mkorosai alikuja pale kwa nakuulizia. Anasema ana shida na wewe. Mhm. Eh. Sawa. Tujage roro. Mjomba, nimemtafuta karibia kijiji kizima, sijamuona. Mbona unapenda kujihangaisha mjomba? Hiki kijiji chote ni utawala wangu. Mwache hangaike, kisha atarudi hapa mwenyewe. Amekutana na huyu kijana wangu. Na amemuelekeza tu vizuri, lakini ameleta kiburi. Sasa, kile kitakachomkuta huko, ndicho kitakachomrudisha hapa. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Ingia ndani. Na wewe hapa? Yaani umeamua sasa kuweka matuta hadi kunializia yangu mimi, si ndivyo? Naona bangi zimeanza kuharibu sasa. Mimi navuta bangi. Na wewe, mvua imenyesha wapi mwanamume? Mama, mii ndoa imenishinda. Shikao dada. Marahaba. Kama imekushinda? Mama, huyu mwanaume amekuwa na kutupiga kila siku. Kwa hiyo mii nilikuwa nataka tunirudi nyumbani. Kwangu mimi hapa? Kwangu hapa, hapa ukae? Sina historia kukaa na msimbe hata siku hii. Hata mimi ningekuwa hivyo nisingekuzaa wewe kwa babako. Sawa, sikatai. Tupo kwenye mpaka mmoja. Lakini eneo lako ni kuanzia pale kuelekea hivi. Lakini kuanzia hapo kuelekea hivi ni shamba langu ambalo nimeachiwa na Malemba bangu. Acha upuuzi wewe. Acha ujinga. Wewe ndo mjinga. Mimi mjinga. Wewe mjinga. Ninakuua wewe. Nimepitia mengi sana kwa babako, lakini nilivumilia. Leo niambie eti ndoa imekushinda, urudi nyumbani kwangu. Marufuku. Unaweza kama umepigwa, sioni kovu, sioni unachechemea. Mbona hujavunjika hata mkono? Uso wako soft. Waliyepigwa na kuwa hivi. Rudi kwako. Na hiyo ndoa ulikuwa unapeleka? Aliniambia nikachute maji. Ah! Fata maji. Fatie mmeo maji ya kuoga, fanya haraka. Lakini mama, unataka dada afie huko? Shi. Subiri wakati wako. Bado. Hey, ulikuja? Mama. Ya. Wada wazimu nini yao? Wamerogwa. Nilijua nikimbiza mie
Nikasema leo na kitambi hiki nitatoboa kweli. Yule mwingine mweusi kapo haya mbwa. Kundi kazi kunitisha mie tu. Aibu na kimbia na mume wangu tukademu. Chukua viatu vyako chumvi. Songa mbele. Hii mpaka mjini ni nataka magari ya kunatembea kwa miguu. Mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, karibu. Asante. Asa mwenyekiti, mimi nimeona nije kwako. Kwa sababu wewe ndo mtetezi wetu na unasimamia kesi nyingi sana na zinaisha. Mimi mwenyekiti nashindwa kumuelewa sana bwana Kuza. Na unavyoona hivi, kanikuta shambani tumegombana sana. Kilichosaidia ni mbio zangu kwa sababu alitoa panga. Na unavyofahamu mtu akiwa kwenye hali ya hasira, akitoa kitu cha ncha kali, anaweza kukuzuru. Ndio nikawa nimekimbia, ndio usalama wangu. Kwani mnachokigombea nyinyi hasa ni nini? Kama unavyofahamu mwenyekiti, mimi nimeachoma shamba na maremba bangu, mzee Zengo. Hasa ule bwana nilipoweka katani, anataka hatua 15 kuingia kwenye shamba langu. Ni kitu ambacho hakiwezekani mwenyekiti. Jamani mapenzi yananitatiza Jamani mapenzi yananitatiza Kuoga siwezi, kula siwezi, ila nitakula naiona. Ogopa ni hatari. Sikia nikwambie. Tutachana hapo. Mpenzi wangu, kikweli. Mwezi huu nimejipanga. Namalizia kuvuna mpunga wangu. Nataka nikuchukulie mo mo, unajua mbo? Yes. Ngombe, ngombe. Au 5 o'clock. Nataka niwalete posa nyumbani kwenu. Nataka nikuchukue tushote mimi na wewe, yani kama mke na mume. Wallahi nakuapia ya rasuli, nimechoka mimi kuingia bafuni. Naingia saa 9:30 mpaka saa 12. Natumia muda mrefu sana bafuni. Alafu namaliza mno sabuni. Kwa nilikuwa nahitaji msaada wako. Kama kutokuwepo na uwezekano wa kumuita yule bwana, kama kwa kuongea naye kwa namna yoyote, ili tuweze kuyamaliza haya, aniache niishi kwa amani. Sawa, nimekuelewa kijana. Bwana Kuza namfahamu vizuri tu, juu ya lalamiko lako nitalifanyia kazi. Nitamuita hapa niweze kuongea naye, alafu kisha nitakurudishia majibu. Wewe usiwe na wasiwasi. Sawa sawa mwenyekiti, nashukuru kwa ushirikiano wako. Haya haya mwenyekiti. Paka imeanza kupata kibiongo hivi, unajua kwa sababu gani? shushaini lakini mbona umefanya haraka sana? Alafu kitu kingine, mimi mama sijampa taarifa yoyote. Ninatakiwa mama nikampe taarifa. Taarifa gani sasa? Kwani ni msiba? Taarifa kwamba unataka kupeleka posa. Na kama unavyojua, mama nyumbani yupo peke yake, dada naye kashaolewa. Alafu mama naye umri umeshaenda, siwezi kumwacha peke yake. Agaya, agaya. Sasa mpenzi, kwa hiyo unamaanisha sasa ni wewe unataka uzeeke nyumbani? Utakuwa kigabula na ukizeeka nani kutolea posa wewe? Umeshakuwa. Hata maandiko yanasema atachana wazazi wake, atana na wakwake. Mimi ni wakwako mpenzi. Wewe ndio chaguo langu mimi. Tukufanye hivyo mpenzi, tufanye mapema. Nataka niishi na wewe, please. Baba. Ni damu zero, eh? Oh, mpenzi.
wewe. Wewe nani? Aya, jamani bibi, jamani bibi, mehiga mbiye. Ukimpa heshima apokei anaitukwa. Utemi kwake kilema alichozaliwa nacho, amekosa hekima kama sio mtu mzima.